Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kimsingi anaendelea kutupa kibali cha kuendelea kuwa hapa tulipo. Tunaendelea kuwahabarisha wa Tanzania kupitia chombo chetu hiki muhimu kabisa cha UFM. Lakini nichukue fursa hii pia kuwashukuru ndugu zangu watangazaji. Mtakumbuka tulikuja hapa wiki 2 zilizopita. Tulikuja hapa tukafanya jambo hasa la kuwaomba wana CCM na wananchi wa mkoa wa Tabora ili kuweza kuhudhuria katika ziara ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mgombea wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Ziara ambayo alifanya katika mkoa wetu, ambayo ilianzia wilayani Igunga, Nzega, baadaye kaja Uyui, Urambo, Kaliwa, na akahitimisha hapa makao makuu ya mkoa wetu wa Tabora. Tuliwahabarisha wana Tabora na umma wa Tanzania wote, kwa maana watuitike na waje kuhudhuria katika mikutano ya Mheshimiwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimekuja kwanza kuwashukuru katika hilo. Ninyi wenzangu mtakuwa ni mashuhuda, naamini tulikuwa nanyi katika msafara tangu tukianzia kule Igunga. Wenzangu naambiwa mlikwenda mpaka Kigoma. Mliona namna ambavyo chama chetu na wananchi wa mkoa wetu walivyoweza kuitika, na mimi naamini kwamba ujio wao pia ulitokana na namna ambavyo tulikuwa tumejipanga kuwahabarisha, na kupitia chombo chetu hiki muhimu sana ambacho tumekuwa tukikitumia mara kwa mara pale ambapo tunahitaji kuhabarisha umma kuhusu jambo fulani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wana Tabora, hususan wana CCM na wananchi wote kwa namna ambavyo kwa kweli waliipamba mikutano ya mgombea wa urais kupitia chama chetu. Ukifuatilia namna tangu ambavyo mgombea wetu wa urais kupitia chama chetu alipoanza ziara tarehe 28 mwezi wa 8, mwezi wa juzi uliopita, pale alipofanya alipofungua kampeni zake Dar es Salaam, mnaweza mkaona namna ambavyo wana Tabora wameweza kuitika. Kwa kweli katika viwanja vyote, mahala pote alipopita Mheshimiwa mgombea wa urais kupitia chama chetu, kwa kweli wananchi waliitika maelfu na maelfu, na kufanya sasa mkoa wetu kutengeneza historia kwamba ni miongoni mwa mikutano mikubwa ambao Mheshimiwa Rais ameweza kuifanya katika ziara hii ambao ameendelea kutangaza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Tabora, lakini nawashukuru sana wananchi na hususan wana CCM wote kwa namna ambavyo kwa kweli waliweza kujitokeza. Sasa leo kama jinsi ulivyosema hapo kwenye utambulisho wa awali kwamba tumekuja tena kuhabarisha umma wa wana Tabora kama ambavyo tulifanya awali kwamba kesho kutwa tarehe 4 tutakuwa na jambo tena katika mkoa wetu, jambo zito ambalo mgombea mwenza wa chama chetu kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Comrade Daktari Balozi John Emmanuel Nchimbi atakuwa mkoani kwetu, ambapo ataanza ziara tarehe hiyo, tarehe 4, katika maeneo yafuatayo. Tutampokea hapa Tabora mjini, na baada ya kumpokea hapa tutaelekea moja kwa moja katika mji wa Itobo ambao uko katika jimbo la Bukene. Ndiko atakapofanya kikao chake cha kwanza, aidha mkutano wake wa kwanza wa kuwaomba ridhaa wana Tabora na hususan wana Bukene kuweza kuendelea kukichagua chama chetu ambacho kimejipanga kwa kweli na kimejipambanua katika kuwaletea huduma njema wa Tanzania. Baada ya hapo atakwenda katika Ziba, nafikiri mnapafahamu. Ziba pale tutafanya mkutano wa barabarani ambapo Mheshimiwa atawasalimia wananchi wa jimbo la Manonga. Kwa hiyo wana Manonga wote tutakutana pale Ziba katikati pale, ambapo ndipo Mheshimiwa mgombea mwenza atakapofanya hotuba yake, kwa maana kwa kuwaomba kura wananchi wa jimbo la Manonga. Baada ya hapo Mheshimiwa mgombea mwenza atakuja moja kwa moja katika mji wa Ndara. Hapo ndipo atakapofanya mkutano wake mwingine ambao kwa siku hiyo atahitimisha mkutano wake wa 3, ambapo utakuwa umebeba dhima aiza watu wa jimbo la Nzega vijijini. Baada ya hapo atamaliza mkutano wake na atarejea hapa Tabora mjini. Then siku ya tarehe 25
mgombea mwenza ataanza kikao chake cha kwanza, aidha mkutano wake wa kwanza katika jimbo la Sikonge. Tutafanya mkutano pale Sikonge katika viwanja vya Tasafu, ndipo ambapo mkutano mkubwa umeandaliwa pale, ambao nao pia unategemea kuwa mkutano wa kihistoria. Ataufanya pale katika viwanja vya Tasafu. Then baada ya hapo, mgombea mwenza baada ya kumaliza mkutano huo ataelekea moja kwa moja kwenye jimbo la Uliankuru, ambako atafanya mkutano wake wa kuwaomba ridhaa wana Uliankuru kupitia viunga vya mji wa Kona 4. Huko ndiko ambako mheshimiwa atahutubia, aidha ataongea na wana Uliankuru kupitia jimbo letu la Uliankuru Kona 4. Sasa baada ya hapo mheshimiwa atamaliza ziara yake kwa siku ya pili, ambapo atamalizia hapo Uliankuru. Baada ya hapo atakuja tarehe 20 tarehe 6 not tarehe 20, tarehe 6 ambapo ndipo atafanya mkutano mkubwa tena wafunga kazi, kama ule mkutano tuliofanya hapa katika viwanja vya 88 utafanyika katika mji wa Kigwa, wilaya ya Uyui, jimbo la Igalula. Hapo ndipo atakapomaliza na kuhitimisha ziara yake. Baadaye ziara zingine zitaendelea. Okay. Pengine unaweza kutupitisha ni agenda zipi ambazo mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi ambazo wananchi wanatarajia au wana matazamio ya kusikia kutoka kwake? Kama ambavyo muda ulipofika tarehe 28 ya mwezi wa 8 tulianza kunadi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na tumekuwa tukiwaambia wana Tabora na viunga vyake vyote, kwa maana kata zote ambazo zinashiriki uchaguzi 203, lakini pia majimbo 12 yote ya mkoa wetu, tumekuwa tukiwahabarisha habari njema za kwa nini wakichague Chama cha Mapinduzi. Katika nyakati hizi tunawaeleza kwa kweli yapi yaliyofanyika katika kipindi hiki cha miaka 4.5 ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akiliongoza taifa letu, ambapo kazi nyingi na kubwa zimefanyika katika maeneo yetu. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo pia tunakwenda kukumbushana kwamba tunahitaji sisi kama Chama cha Mapinduzi watuchague. Kwa nini watuchague? Kwa sababu kwanza tulishakwisha kupewa ridhaa ya kuongoza taifa hili. Sasa wakati tumepewa ridhaa ya kuongoza taifa hili, yapo mambo ambayo tayari tumeshakwisha kuyatekeleza. Sasa tunazungumza yapi yaliyofanyika katika kipindi hiki ambacho yalikuwa ndio mkataba wetu baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Tanzania, hususan katika mkoa wetu, katika ilani ya mwaka 2020 na 2025. Kwa hiyo tutegemee hayo kwanza, tutaelezana yapi tuliyofanya kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya. Lakini kubwa zaidi kuwaeleza sasa Watanzania wenzetu na hususan wanatabora kwamba nini tutakwenda kukifanya katika nyakati zinazokuja. Mambo yapo yamebainishwa kama jinsi nilivyosema siku ile, na naomba nitumie fursa hii tena kuyazungumza hayo, kwamba mwaka huu Chama chetu cha Mapinduzi kimekuja kivingine kidogo. Tuna ilani jumuishi. Ninaposema ilani jumuishi ni ile ilani inayojumuisha mipango mikakati ya taifa kwa ujumla, kwa maana yapo mambo ambayo yatakayofanyika Dar es Salaam, yatafanyika Lindi, yatafanyika maeneo yote ya nchi yetu. Lakini tukatoka hapo tumeandaa ilani ya kimkoa. Hapa na nimekuja hapa na ilani baadhi ambazo nitakazo wapatieni, ambazo kimsingi zinalenga kueleza nini Chama cha Mapinduzi kitafanya katika nyakati hizi ya mwaka 2025 2030 katika maeneo yote ya mkoa wetu. Zimetaja kwamba imetaja ilani kwamba tunakwenda kuboresha tena huduma za afya ambazo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezianza kuziboresha tangu alipochukua madaraka ya kuwa rais wa nchi hii. Mtakumbuka na siku ile nilizungumza, Mheshimiwa Rais ameingia katika mkoa wetu, tulikuwa na hospitali 3 tu za wilaya, lakini sasa hivi tunapozungumza mkoa wetu wenye wilaya 7 tuna hospitali 8 za wilaya, ambapo kila halmashauri moja ina hospitali. Lakini tumeenda mbali zaidi, tumesema tumefungua mkoa wetu. Ninyi ni mashuhuda, sasa mkoa wetu unaunganishwa na mikoa yote kwa barabara za lami. Katika sekta ya miundombinu tumefanya hivyo. Bado sehemu chache, sehemu kidogo ambayo ya kutoka Ipole
kuelekea Mbeya. Ndio kipande kilichobaki ambacho hakijaunganisha mkoa wetu, lakini utatazama kwamba wilaya zetu zote zinafikika kwa rami. Hayo ni maboresho makubwa ya katika sekta ya miundombinu. Lakini tulishazungumza, sema muda hautoshi, tulishazungumza katika sekta ya maji, nini ambapo serikali itafanya, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kuomba ridhaa. Takumbuka katika mkoa wetu tumeweza kuleta maji ya Ziwa Victoria. Sasa tayari wilaya ya Igunga inapata huduma za maji, lakini pia Nzega, Tabora mjini, baadhi ya maeneo ya Uyui tulikuwa tumebakiza Urambo, Kaliua pamoja na Sikonge, ambapo mpango mkakati wa kufikisha maji huko unaendea mwishoni. Sasa tuko karibia 90% na ya ukamilishaji wa kupeleka maji katika maeneo haya ambayo nimeyataja, ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan ametenga zaidi ya bilioni 154 kuhakikisha kwamba maji yanafika katika hiyo miji yetu mitatu ambayo ilikuwa bado haijapatiwa huduma hii ya maji safi na salama ya uhakika kutoka Ziwa Victoria. Kwa katika sekta nyingi yametaja, sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji, sekta ya michezo, hakuna jambo kimsingi ambalo kwa kweli halijatajwa kwenye ilani yetu ambayo sasa inajumuisha mkoa wetu. Kwa utakuta mle imeenda mbali zaidi. Unaweza kushangaa hivi hawa CCM wanaifahamu mpaka Isinakalo, katika vijiji ambavyo wewe unahisi kwamba hatuwezi kufika, vimeainishwa. Tutatekeleza miradi ya kawaida na ile miradi mikubwa ya maendeleo katika maeneo hayo. Naam, Swaiba, kama ndo kwanza unaungana nasi, ni Darajani ya 99.3 UFR Tabora, Tanzania. Undani tuko na katibu wa uenezi Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Tabora, Comrade Idi Moshi Mambo, akizungumza kubwa kuhusiana na ujio wa Daktari Emmanuel Nchimbi katika mkoa wetu wa Tabora. Ni mgombea mwenza. Comrade Idi, ujio huu unaashiria umuhimu gani kwa mkoa wetu wa Tabora hasa kwenye uchaguzi wa mwaka huu? Kwanza nitumie fursa hii kuwahabarisha wana Tabora wenzangu. Naamini wanaweza wasitambue jambo hili na umuhimu wa jambo hili kubwa ambalo kimsingi chama chetu kimeendelea kuupa mkoa wetu kipaumbele. Utakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea wetu kupitia chama chetu alikuja katika mkoa wetu na alikaa ndani ya siku 3 na akahudumu katika majimbo hayo ambayo nimeyasema. Jimbo la Igunga, jimbo la Nzega mjini, jimbo la Uyui, jimbo la Tabora mjini, jimbo la Ulambo na jimbo la Kaliua. Lakini ukichukua majimbo 12 tuliokuwa nayo katika mkoa wetu, utaona yalikuwa yamebaki majimbo mengine 6 yalikuwa bado hayajapata ujio wa viongozi hawa wakubwa. Sasa tumepata bahati. Mheshimiwa makamu mgombea mwenza anakuja tena kukaa katika mkoa wetu kwa muda wa siku 3 zingine. Utapiga ndani ya siku 60 ambazo viongozi hawa waandamizi wamepewa kazi ya kuitembelea taifa hili, kufikia viunga vyote vya nchi hii. Mkoa wa Tabora umekuwa ni mkoa wa kiupendeleo. Kwa kweli viongozi wetu watakaa ndani ya siku 6 kati ya siku 60 ambazo wanafanya kazi ya kunadi ilani ya chama chetu. Hili linaashiria kwamba Tabora ni miongoni mwa sehemu muhimu sana ya kimkakati ya Chama cha Mapinduzi, lakini siasa za nchi hii. Na hii inatokana na historia yetu tangu kule tulikotoka mpaka hapa tulipo. Sasa ni jambo ambalo sisi kama wana CCM lakini wana Tabora kuona kwamba jambo hili lina umuhimu mkubwa. Yani ukiona watu wakubwa wanafikiria kukaa na wewe kwa muda wote huo, siku 60 sio nyingi kulitembelea taifa hili. Na kama jinsi ninavyojua nchi yetu ni kubwa. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo ningepaswa kuwaambia wana Tabora wenzangu kwamba sisi tunapokea upendeleo wa aina yake, kwamba na ni watu ambao lazima tujione wa kipekee kwa namna ambavyo viongozi wetu wakuu wanavyotujali na wanavyotufikia, na wanahitaji kuongea nasi juu ya namna gani ambavyo taifa letu linapaswa kwenda na hasa mkoa wetu.